Leo hii nimefarijika kukuta mambo nilikuwa nimeagiza sehemu kubwa yametekelezwa. Yeye mashahidi nilipokuja mwezi wa 7 kuja kukagua maendeleo ya kiwanda hiki. Kulikuwa na mambo mengi yalikuwa hayakamilika. Ndani ya kiwanda chenyewe walikuwa wamejenga awamu moja. Walikuwa wanajenga awamu ya pili na baadaye waende awamu ya tatu. Leo nimekuja awamu ya pili imeshafungwa mashine zake. Na tayari huko awamu ya kwanza makaa yanaingia kwa ajili ya kuyeyusha chuma. Nataka nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza mkurugenzi mkuu na wachezaji wenzake kwamba tamanio letu la kuona kiwanda hiki kinaanza kufanya kazi tumeshafikia. Tamanio letu la kuona vijana wa eneo hili wanapata ajira. Sasa mkurugenzi anaweza kuanza sasa kuweka uratibu wake vizuri. Lakini pia tamanio la kuona eneo hili linabadilika sura yake na kuwa eneo la viwanda. Tumeanza kuona dalili na maendeleo mazuri. Lakini siku ile mkurugenzi wa mwekezaji wetu aliomba huduma ya treni na umeme mkubwa. Niliwaagiza Wizara ya Nishati na Madini, niliagiza Wizara ya Uchukuzi. Nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru mawaziri na watendaji wao kwenye wizara zote mbili kwamba Wizara ya Uchukuzi imetekeleza kujenga reli ili kumrahisishia mwekezaji huyu kuleta malighafi lakini pia kuondoa bidhaa inayozalishwa kwa kujenga reli ambayo leo tumeshuhudia wote hapa matreni yakipita ndani ya kiwanda. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Lakini pia nilipomwona Waziri wa Nishati na Madini ili aielekeze shirika lake la TANESCO kuleta umeme mkubwa, nao pia tayari wametekeleza na ndio umeme uko pale. Wanachofanya ni kukamilisha teknolojia. Anatuambia ukishayafunga unaingiza umeme mdogo mdogo ili kujaribu na kuona kama linafanya kazi ma transformer na hiyo nyaya zenyewe, na ameomba wiki mbili kwa mujibu wa utaalamu ili sasa aachie umeme wote ukimbize haya magurudumu. Kwa lugha hiyo na wao pia wametekeleza. Napenda nishukuru wizara na washukuru watendaji lakini pia hata mkandarasi. Hongera sana kwa kukamilisha jambo hili. Kwa maeneo haya mawili nataka niwahakikishie Watanzania na wawekezaji wetu, tumeamua kuondoa urasimu usiokuwa muhimu kwenye utendaji, na hii ndio dalili nzuri ya kwamba tulipokubaliana miezi mitatu sasa kweli mmetekeleza ile miezi mitatu. Ilitakiwa nije kipindi kilichopita mwezi mmoja uliopita na nishaanza kuona kwenye TV ulifanya haraka kabla sijaje, lakini Watanzania pia wameona kwamba mmetekeleza. Najua ulikuwa unajitetea waziri mkuu ajaje ataka miezi mitatu kaamua kuitoa kwenye mtandao kidogo, tumeona trendi inatembea. Lakini leo nimekuja ngoja kuambiwa ni kwa 100%. Vizuri sana, hongera sana mkurugenzi, umetuletea mabadiliko makubwa kwenye shirika letu. Ndugu wananchi, leo hii mkoa wa Pwani ndio mkoa ambao tunauangalia kupeleka viwanda. Na nafurahi sana kuona uongozi wa mkoa wa Pwani kutoka mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wote na watendaji wao wamelipokea hili kwa mikono miwili, kwa kuandaa mazingira mazuri ya wawekezaji kuja na kuwekeza kwenye viwanda. Nikitoka hapa naenda kwenye kiwanda kingine hapo chini Ruvu, wanaunganisha magari ya zimamoto, wanaunganisha na matrekta. Kwa hiyo Mlandizi sasa nyie mko juu sana. Malengo ya mkoa huu kufanya kuwa sehemu kubwa yake ya ardhi kuwa ya viwanda ni katika kutekeleza azma Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba tunataka Tanzania iwe ya viwanda. Na kwa kuwa wawekezaji wengi wameanza kuonyesha nia kwa mkoa wa Dar es Salaam na Dar es Salaam imejaa, sasa tunaenda mkoa wa Pwani
ambako tunajua kuna Kibaha, tuna Bagamoyo, tuna Mkuranga, Rufiji na Kisarawe. Sasa hayo ndio yamekuwa maeneo kimbilio kwa ajili ya kujenga viwanda. Nimetaka nitoe wito kwa wawekezaji wote, bado tuna ardhi, tumeondoa urasimu, mje mwekeze kwenye sekta yote mnayohitaji. Mtapata ushirikiano na halmashauri zetu, mtapata ushirikiano na wananchi wetu kuwaruhusu nyie kuweka viwanda, kwa sababu mkiweka viwanda au wananchi wenyewe ndio wanufaika namba moja. Vijana wetu watapata ajira, wale wanafanya biashara malishe watafanya biashara yao jirani, wenye maduka watafanya biashara, wenye saluni watafanya biashara jirani na viwanda. Lakini pia hata halmashauri zetu zitapata chochote. Leo nimefarijika kuhakikishiwa kwamba wananchi ambao wameruhusu mazao yao kuondolewa kwa ajili ya kupisha reli tawalipa mapema iwezekanavyo. Na mkurugenzi amenihakikishia pale kwamba orodha imekuja, wanajipanga taratibu za kibenki ili waweze kuwalipa. Kwa hiyo nafurahi kusikia hilo na nitafarijika nikiwasikia wananchi baada ya wiki hii kwamba mmeshawalipa.